mimi nataka niulize, ikifika tarehe 9 mwezi wa 8, rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya atakuwa Raila Amolo Odinga. Mimi nataka niwaulize watu wa Western, William Ruto amekuwa naibu wa rais kwa miaka 10, sivyo? Kuanzia 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022. Nataka niulize William Ruto, hukujua kama kuna mtu ana hizo Moses Wetangula ama Musalia Mudavadi? Hakujua? Alikuja kujua wako mwaka wa 2022. Mtakubali hiyo? Nataka niwaulize hivi, kwa miaka hayo 10 alivyokuwa naibu wa rais, kama alikuwa anataka kupatia watu pesa ya bodaboda si angewapatia? Kama alikuwa anataka kupatia mama mboga pesa si angempatia? Kama akumpatia miaka 10 iliyopita, ataweza kumpatia sasa? La mwisho na la muhimu, nataka niwaulize, Raila Odinga ako na sifa ya mauaji? Ako na sifa ya kuchukua shamba? Ako na sifa ya kuiba mahindi? Ako na sifa ya kuiba fertilizer? Ako na sifa ya kuiba pesa ya damu? Ako na sifa ya kupita na mabibi za watu? William Ruto, William Ruto ako na sifa ya mauaji ya maana, ya wizi wa mahindi, waizi wa mashamba, kuiba pesa ya damu, kuiba bibi za watu? Si yako nayo? Sasa kura wapi itaenda kwa nani? Raila Amolo. Mungu awabariki.